Na wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kujitokeza kujiandikisha kupokea vitambulisho vya taifa katika zoezi la usajili linaloendelea katika kila kaunti ndogo za Pokot Magharibi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Isaac Waihenya, zoezi hilo la siku 10 linalenga kuhakikisha kwamba jamii za wafugaji ambazo kwa muda mrefu zimekosa stakabadhi hiyo muhimu zinaipata ili kuwawezesha kupokea huduma za serikali kikamilifu. Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wametakiwa kujitokeza kujiandikisha kupokea vitambulisho vya taifa ili kuwawezesha kupata huduma mbalimbali za serikali. Kwa mjibu wa mkurugenzi wa usajili katika ofisi ya kitaifa ya usajili wa watu Simeon Karinge, ni kuwa zoezi hilo litaendelea katika kila kaunti ndogo za kaunti ya Pokot Magharibi. Akizungumza na North Rift Radio kwa njia ya kipekee, Karinge amesema kuwa zoezi hilo litaendelea kwa muda wa siku 10 katika kaunti zote ndogo za kaunti ya Pokot Magharibi, huku maafisa wa usajili wakizunguka katika maeneo mbalimbali. Tunajua wakaaji wetu wa area hizi ni wafugaji na wanatembea kutoka area moja mpaka ingine, na kwa hivyo kuwapata ama kupata services za kitambulisho kwa maofisi inakuwa ngumu sana. Wanahitaji ndio wapate huduma za serikali kama vile SHA na zingine. Tumeweka teams 6 hapa West Pokot ambazo zinafanya hii kazi kila siku. Kwa wakati huu wote wako kwa ground, wanaendelea na kazi ambayo itaendelea kwa siku 10 ambazo zinakuja. Hii teams ziko katika every sub county ya West Pokot. Tungeomba wananchi wote pamoja na familia zao hakikishe kwamba wamechukua nafasi hii ili wajiandikishe ndio wapate faida kwa zile miradi ambazo ziko. Aidha, Karinge amesema kuwa zoezi hilo na ambalo linaendelea katika kaunti zingine 15 za maeneo kame litaendeshwa kidijitali kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Vile tumefanya wakati huu ni tofauti kwa sababu kitambo tulikuwa tunatumia makaratasi kuandikisha watu, na makaratasi inajazwa inaenda Nairobi na ilikuwa inachukua muda mrefu. Kitambo mtu apate kitambulisho inachukua miezi mingi sana. Kwa wakati huu tumeweka teknolojia ambao tuko na machine na zichachukua information na data. Hiyo data inatumwa the same day, na between siku 3 na siku 10 tunaweza kupata kitambulisho. Tunaelewa ya kwanza hizi area kwa muda mrefu zimekuwa marginalized, na pia kuna issue ya insecurity, na pia hii maneno ya vetting ambao rais wetu juzi alisimamisha imekuwa ikifanyika na kuzuia kila mtu kupata kitambulisho. Kwa upande wake, afisa wa usajili wa watu katika kaunti ya Pokot Magharibi Christine Obwaku amewataka wananchi kuhakikisha kwamba wanapata kitambulisho kabla ya zoezi hilo kukamilika, huku wakihitaja changamoto ya wanaofika kupokea stakabadhi hiyo muhimu kutotembea na wazazi wao, haswa baada ya zoezi la kuwapiga msasa watu kuondolewa. We scrapped off vetting, which used to be hectic to the people on the ground. Now when the applicants are coming with their parents to append their left thumbprint, most of them don't come with their parents. They pick somebody now with their parents' ID. Now this left thumbprint normally differs. So we have so many rejections because of this. So we need this civic education to the people. As much as they are being advised and told what to do, we don't know what normally happens. For these ones, we're expecting to bring the IDs back after 2 weeks. For these other areas in West Pokot, from tomorrow we'll be in Endo, Nakwijit, tomorrow to Friday. We are asking the local community, for those who have attained the age of 18 and above, to come with their parents to Nakwijit to register for ID. Aidha, baadhi ya wakazi ambao wamenufaika na mpango huo wamepongeza serikali kwa kuhakikisha kwamba wanapata stakabadhi hiyo muhimu. Naitwa Caroline Seromok, mkaaji wa Sok, Katimoril. Kama watu ya Sok, tumefurahi kabisa kwa sababu tumeletewa vipande karibu na sisi, kuliko hapo awali tulikuwa tunaenda mbali kabisa. Imagine kuanzia hapa mpaka Kabenguri tulikuwa tunatumia 3000. Sasa mtu akifikiria mambo ya 3000 anaamua tu kukaa kwa sababu ana pesa. Sasa hii kipande itatusaidia tupate services ya serikali. Tunaweza andika watoto jeshi, walimu na kila kitu. Mimi naitwa Yusuf Kibiego, mimi natoka Sok, pande wa Embu. Nimeshukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. Mtoto yangu ameshapata kitambulisho. Nashukuru kwa sababu kazi ya serikali zinakuanga ngumu kiasi, lakini wakati amepata kitambulisho kwa sasa, najua Mungu anaweza kusaidia, anaweza kupata kazi saa yoyote, hata kazi ya serikali, na itakuwa nzuri sana. Nikiripotia Nira ya North Rift Radio awamu ya sasa, jina langu ni Isaac Waihenya.